Mabibi na mabwana, si mwingine bali ni Edith Soledad. Hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo. Ladies and gentlemen, she arrived in Kenya 2 days ago. Sarah Achieng, Angel of War. Tupateni makofi jamani. Kisi Achieng bana. The Angel of War. Si mwingine wanatoka Kenya, Sarah Achieng. Wakati anapopimwa anazidi kukumbusha kwamba mechi hii kesho. Hello, Chief President. Welcome.